President Rigathi Gachagua has lashed out at a section of members of parliament that is from the Mount Kenya region plotting to impeach him, terming the move as nonsense. Gachagua, who spoke during President William Ruto's final day on his three-day working tour that is in the populous region, said that the region is firmly behind President William Ruto. And President William Ruto, who was accompanied by his cabinet secretaries Hassan Joho and Salim Vuria, drummed up support for his broad-based government. President William Ruto concluded his three-day working tour of the populous Mount Kenya region with his deputy Rigathi Gachagua, launching a broadside against a section of MPs in the region, plotting to impeach him. A fired-up Gachagua, leading a section of Mount Kenya leaders, in assuring the president that the region is firmly in government. I want to ask leaders not to make statements that confuse wananchi. That kind of nonsense should be contained within WhatsApp groups, muonge huko. Mukifika hapa kwa mashinani, muonge lugha ambaye inaelekeza wananchi vizuri. Huyu ni rais wetu, ni sisi tulimchagua tu kumchagua. Tunaweza wacha yule tulichagua? Sisi sisi tulimchagua? Sisi tuko kwa hii serikali 100%, tuko ndani na hii ni serikali yetu. Mimi nataka kukuambia mheshimiwa rais, watu wa Kirinyaga na watu wa hapa Kariti wamesema hao hawataki kamwe kuwa upande wa opposition. Sisi hatutaki kukua upande wa opposition. Jana, Your Excellency, nikuwa na kina mama hapa juu mahali tunaelekea. Wakaniambia hata mama akikosana na mzee, hawezi kuna wakati hawezi kubali kutoroka wakati wa mavuno. Hawezi kubali. Apart from the launch of various projects, the working tour was meant to test the waters on the reception of the broad-based government in the restive region, with Mining Cabinet Secretary Hassan Joho and his trade counterpart Salim Vuria accompanying the president. Nimemsikia governor wenu akisema ati kuna mtu amemwambia atoke serikali. Kama mimi mwenyewe niko serikali, wewe utatoka namna gani wewe? Si mmeniona hapa? Niwe nataka serikali ya William Samoei. Mheshimiwa Rais, sisi watu wako wa mkono tunakuunga mkono zaidi unapounganisha Kenya. President Ruto thanking the region for the 2022 vote, saying he will reciprocate while drumming up support for his broad-based government, which he said will unite Kenya. Unajua hawa watu waliniita ati mimi Zakayo. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani hii pesa inaokotwa ya Kenya inaenda kwa account ya Ruto? Sinaenda treasury. Treasury si huko ndio sisi wote mambo yetu inaelekea huko. Sasa hakuna haja ya kuita mtu mmoja Zakayo. Kila mtu akuje tukue Zakayo sisi wote hapa ndani. Ama mnasemaje? Sisi wote tukuje tukue Zakayo hapa ndani. Tutafuta ushuru. Tupange kulipa madeni na tusukume Kenya mbele. Mnakubaliana na mimi watu wa hapa Sagana? Hebu nione wanasema anakubaliana. Tumeweka 1.5 billion shillings. Hawa wakulima wetu wa maziwa waanze kulipwa 50 shillings and above per liter of milk. Na kwa hiyo hakuna ile ya society. Tunataka the net ya mkulima isiende chini ya 50 shillings ndio maneno ikae mzuri kwa mfuko zetu. Kuna kazi ingine ya walimu wetu wa JSS ambao wamekuwa wakifunza katika internship. Tumawekea 18.7 billion shillings. Hawa walimu wetu, all the 46,000, wapewe kazi ya permanent and pensionable, wapate mshahara ya juu. During the tour, the president launched several projects, among them the last mile electricity connectivity project in Kangaru, set to benefit more than 5,000 households, the EPZ and County Industrial and Aggregation Park, as well as the Kirinyaga Central Technical and Vocation College. Apul Kamau, TV 47.